Wangalizi wa huu mpango wako uzuri, assalamu alaikum. Haina usiku ja leo si monesani mpango wa nyumeni. Leo mpango wa hatu ngara monesaoni ze kufia. Nitamani rikeda sina madame Zenaba Swalihi ili ajaronese namna ya kushwa na kufia, hauye namna ya kuzirema, mishadhari ne kufia yunti pia humtanganyo. Marahaba umakubali mjamke ntida nina si haramu mpango wa hatu ili hauona zinji, hausoma zinji, hauona madame Zenaba kwa haramu mpango wa hatu wa uzuri. Raba menji hot kufuhanu ne sheo manifa sho shauni shauni para javano skwalewin upando heze haziza angu zinu ngamshukurio he hedikao miurengwa ne dunia kamili akaunja parohonde hana vrano hangu na mru tsiduan rohazi tsiduwa zihulao alafu heze haziza angu zinu heliza kansi haushinda muyele wenro heliza kansi zihazizinu miujwa usonya, miujwa urema. Sasija, si manaye hazinu tifanya nangunga sina 2010, nangunga bui hazinu. Tana hapa hai. Sija, si ono kana huli hono ushomeri, ujihunda waharumopo nsijuya hatu. Si ono kakairi ni kreye hazi kawa ngejuni kawa andu espoir. Heto amaya, mana wano sirikali wano kwa natu shinda watu rengu wano pia. Sato ni kakaire ni kreye hazi ya madeinu, ili wanroka ni eto amaya. Je hazi hangu inu hili na iforme, huliho neze hazi izo miu zijua. Za uka miujua urema, miujua usonya, sato ni kakaire ni kusudu wa wazijua uvao, ili rifanyi haja, ama shama, aniyo asosiasio ya hangu mimi. Apo hili nafanya, ti hanti ukana, uwaibu ya ujua urema mishadhari, ti mhanti ya ukana, yendo ujua ureme mishadhari. Ngaboze guzinji za hoandu ikao lewe inu mihanze modeli ya mitamihuli, mihanze ya mbajini. Ngabo wala wareme mishadhari, ngabo ulo mbeni, ngabo ulo mitamihuli, ngabo ulo mbajini. Ze kwenzo ti wahansi, kao ngwa zirema. Upandu wa usonya. Abo haina mri kao nga mwilo kana yujwa usonya. Ti hadisida minae, ti forume wa wandu wa wanti pia. Rielewana, heli kao njuka uduwa liva. Rikubaliana zihazi, alhamdulillahi ndangumu hau watanavainu, karjaparo shindara, karjaparo vurani. Mdumzina yu shindara shono kufi hansi, ungabi hawa mizina? Iyo sadepane nafasi ya hemdu. Pasukwe o maksimumu ya kufi ya kamdu hairenge ya vunde mwiziwane doni irenga hawa. Ngabu kufi ya yubali ya mizimine? Mizimine o maksimumu. Ngabu kuti mizimwezi. Ngabu yungi depande uneze nafasi. Na mimi heli nafasi lite, harumu wano. Pasukwe nga wando wa juamba ukana, leo nunga mundo na fanye sali, ni hentu wanruwa wadufanye zihazizu. Sati wasahilisha, wabaki buma lahoni hao, wafanye zihazizu. Yabu mimi ya hangu nga muaparo, ni wakontrole. Ka ezi hazinga zenda oje, eheli muna o dankel kesemeni izjuhisa. Ili ya ukanti juwa tabisha ni prepare haki ya hao, wajewae. Yabu urido nzaranga liye, wanruwa luna zikufi ya zinu, wanu ujwa ushona rangu hali shawa nukujaja uwasone sili. Nga wuko nguwa jwa usonya, nga wuko nguwa hundro faida hehe linu waformeo. Ulihoneze guza huwa wanadamu pia nielewa uka ami hanza kufia matumatiti. Havu nga wuko nguwa hundro faida ila uka mdo haka usonya zito kusa haja hangu hundro faida. Havu na mabuka ngiladhimu udo usonya zito titi. Eee ni kufia yu za mtu wawa nukufia ya na hivi mshahari. Iha na hivi mwakaya maksimumu ya kufia. Eke hela hureme mshadhari wa trandu, ye mrujo ya sonya. Eke eti mru wa uvura haku hakuzila, yukiri kwa wa trandu. Seka mru uvuro, yuka ventu nefu hao ventu iti. Eke kofi yangi yonku nga nina utaratimu? Nga bo utaratimu. Kofi damu fanya hata itofia virimu? Nga bo utaratimu kwa hamba andutu ya hariri. Sapo waja sistemu ya nyumeni. Ikawa ye kofia samhani, ujumikano kofia baada ya jangi yonku. Gavo taratibu hunu. Ndujo vita mnauzi hunu halafu huvoro. Kemrunge surplasi humkaza. Udo kontrole heli ya juwa mbaka helo sebo. Ndiyo katila hurifundo huhansi. Ekangi otiti? Ekangi otiti ngavo foromu. Foromu. Foromu yungu siswe kofia yu yavo. Panda insemeni ngebu hawa. Tafauti indini ya kofia. Uzi mnumkoru miyaunuzi. Uwauzi wa sate, saze kali tengizo zinji. Zama za hali wanadurumia uzi walasi. Yani, isu ya lasi wanoka ungua, wedovu radhe nyuzibu harivani. Abaha wanuwa rumia uzi normal. Jau, tafa utiidini ya ho uzi wa sate, uzi wa lasi.
yani de sheitamba ya raungwa raduvura zenyuzi na zeusi zinumula wava wauzi mimi heli naona harumwe hazangu paske leo ino hazangu ino alhamdulillah kapati mdo aparo jaizi mbizi kalo ino kulinga ranza wa mapesa sangara ndo regarde clientele kalo ino sijatu hiu mkamba hindu hu irumishi hawa wakati mwenji hawa urudi hurejaitsena anouzi wala si woko ili waujisi Sangi ona kana ila angeanzuka mbunge na kofia zinji, nguka na kofia alasi, neza lunga. Kwa buko, baba ni omenya, sanga ona nzima, hapo kina ukiri ijise, kungo ikazo haina saya. Alafu uzi unu, tiba hitena, nguka no maesha, kofia, ngu ifu hata sa, ane uzi wa butu, manabanga wa uzi wa sate, gaba uzi wa butu. Ikao wa sao hamba gruntalo. Sa, yuka na maesha, paraporo unaikana leo inu, ujangu usonyo uzi wa sate bai, auzi wa lasi. Sao prefero huan ruenji, uhanda ze uzi za butu, ikawo za kumi. Ema ndishi yanu, heni mru ya nzuri kufia, yede ukutamani ema ndishi ye, yanza wao? Ngabu kutamani, ngabu kumi ushinda tibibi, ti kumpare. Kaleo ni tifanya kufia hea lama hiyo. Sio nukaharu mawana damuja na mungu shinda waja, munga mwilo wakabwe kufia mganzi wao, habu preske zinji, munga mwilo muha nadi nadi yanya. Ayo tushila una mbiye matuto ya kufia ya kamiliu kama ngabili. Ya matuto ya kufia. Ayoye. Gata paru shidara wazai. Gabu wako ushona kufia ya matuto ya kama huu. Gabu wako ushona ya matuto ya kama titi. Ivala namna jeo la ya shona wa mahuu, namna jeo la shona wa matiti. Wala ula usunye mahuu ilange jao heli ya alama ya remeshe. Pasukiva niki alama heli ya remeshe hangoja nika hiyo. Wanu heli wanro kusonya ze kofia zini. Kwa mdujwa kale, kofia nyunge la dhimuni ni isonya hama tumahu hama tumatiti de mistirini. E mistirini jao hili. Mistirini, e miboyinu. Kana miboyinu yunde kudone kana nge kofia yunu la dhimu ikensi jito kuha o jito titi. Nge ukatila hawa dunga pia avu ya retinundi ya wili. Kanu kamungure mwa mshadhari. Mshadhari nda huu? Aprei ni hawa ilika hafi yao. Embo yangu o inu. Inu yoka ya wazima wakati ure mao. Ama inu mtahambali haa tanganyi. Kwa mtinzo ngo tinzo mbali mbali. Mtinzo ngo tinzo mbali mbali ya wakati utanganyi hao. Abungo utanganyi. Hena mdreto jwa utanganyi kofi? Hasomo ya wongu jwa utanganyi. Ni usho na magauni. Usho na siri. Amdre jwa utanganyi kofi? Kana ninga ono uzwezi wa hei mashini. Havo labda ngojo juo u. Haina staru juo u gidebanu. Manabala esansieli ya handani. Ika hundi harumwe hazinu. Handani doto juo u kenti harumwe mashini. Kawusa ngojo u kenti harumwe mashini. Ngojo u handesa mashini. Havo kati hundi uonisa uze hazizi. Manaika kutujo handesa mashini. Havo karna ushinda oriante hazizi. Kazani juo u hazinu. Kwa mbibu huwa rambutu ni kutu. Kaidani undrao letukana ndizo hizo komerse hapo eka hale wenu mndo ha kaidimia ndongo hapo ngeneze faida hundra ngamundo aka ya handani ngamjuli hadi ene dunia ini bua ndongo zinji ikao ngamina msango kao titanga haruma ye ensi ya hangu au ka homi jini kao ze hazizi nzilio hapo ndilo kana itwa mangi yonyinji haruma wanadamu wao wako kongo mandulani hetwa maya kaye hazinu alhamdulillah injaparo tabisha mndu hapo mimi ngamifier paske deja bongo hamati tsanga harumati ya hangu tivunguza wa ushomer hapo ngo jonda mndu kao mathalani hata hazikaja hunda sange na espoir hai hazi ya Zainaba ukao haina sai jo uhisa maana mimi kado mpaka na mio hamba kana ke hazingo irengo haina wakati jo uhisa mapesa hongo ya Bashka huirenga vaha huyu ndo tijai tsavile mapesa ngamjonda Utina hata wakati kubatiza wakati. Ako labda abu hanamdu ngene ufiarte. Alhamdulillahi. Wa shukuri yao. Abu nge mimi yo faida mimi kao mitiji. Zintu zinu hawe mezi ya mwiso inu. Abu korona. Kabati mashuhuli. Aktivite zinji zizili haniha. Kwa nshije. Watinae. Makilia waha hongwa jiso namna jia basa. Ama hutegemea ukaya. Zekofia uzi parisa. Harumai mashuhuli. Ee haba habu watu mashuhuli ngawe na stoku ya kofia zilo ya habu maudu ujo ujaniwa ya jia rengeze kofia ujo zi ngutatayari
Alhamdulillah, ni manako e hazinu minga mwishukuriyo paske kijana uwade na si uwade. Njamba kapa jabwa timbavi, sakiti saono onro jina, ikawo mwambu zi hazika sukiri. Au kalewa inu, zi hazizangu zinu, mga uwa unu aminifu, ya hemdu ikawo lewa inu, ede mwenye zi hazizini. Mana preske nga mina nusuzulu yavu, ikawo mapesa satolo, nga minizu yavu. Miraha nusuona difera ukana waja corona, hati corona. Zinongo nga ziru hao normali, alhamdulillah. Beyansi ya kufira nga, beyachu ya kufira nga. Beyansi ni ngandisao zivishirini kangorongo zinji. Zinji na mnaka? Zinji ya bui karandisa mbili ndaru hena. Zinji kango tura nganzima uyo uyo. Jelika na avo uyo. Yondongo kongu nambio, hakwa yondongo komika yanza nyabia mpibliki. Yondongo komika vanza nyambia mpebliki. Abu wanu wenji wa hamba kusika rtuelewa. Nguo huzomba hindu kututa hurambia mpebliki. Abu wa mjuhambe fasiri. Kuni wahimbabi, iti wahitivuruza mbabi, sayo kijala dhimuni yale. Asukeba nu biashara, wanadamu pia tisawa. Lewe nizo nchida za haho, tisawa neza mrojina. Panueka hila ondungu hadisi wanse krevala, mbukara yeba hilo. Njona biyokaba nu kofia tisawa nizidi. Kavu ya bi ya hamwani, kavu kofi ya boko uyuwe bi yoto jivuza. Zimbaka uvumbwe bi. Mimi njahana hii, mimi wabe priyo nzima. Njahana kainu alama jau, mimi wabia wandu kai priyo nzima. Alama ya bisi milasa wana alama za nini wakaza? Neza alama zonsifia. Kasuko wazi sonya o, o kwa do sonya ukana bisi mila, vongo jarilipa mpa hindu kava. Saye, mshahara watoka mzima. Avoleo inu njajo jani dhulumu hauni fanye zito za lathimu na beba ninu jao. Nesonyo andru hata ya beyonzi. Zabarindi nwa tamanisho ni kofia badala ya vau jirwa jina ama kasunji wa fikira ni mshu nile vau lonzi pia mbatu kwa mwadu wa zena lia tsahele vau laha pia santima. Sisi. Kumia huli kofia ya Paronda itwani wafikiri wamba ukayangondo bahondo wonde saidia bala Jafaro wonde ujuzi ulono Jafaro henda mimi Jafaro wala mana bala helina elewa hamazila mru jifaria hatengelea sandangu na elewa ka ndongo hamande nuko inu ndongo konge fanyisha ho rezo sosio abutika welo mama hala ni chambre de commerce ndongo amandizo kozo kirizi fanyishi ka banga sina mwana tu sanja zao zino hawezi zao na rameze kufia kandizi za rahanzi vanu wena mpuguzi zao hote ama hea njoka utaha mpaka ya joma hala wendio ya jata hili ni kufanya yani adabu nazitia rumepaji ya hovala rumerezo sosio mruha jiviwa abu ngari hadisi wa mprive mgide helikao ya shahidu nga suju humasu kamdunge Faransa yukire helila timuambio kanavo kakutuwa na konfiansi ya mru kaonge vanu, nga mjojo ujideplase nende aeroporo, na kreye hata mru ya ibalie sangela de muvahu ujipresente aeroporo. Ika mru ni mjua usava, ngujojo onduha. Sika mru nchuhu mjua, vangela de muwende aeroporo, onduha rekipere. Yezi kadozi njizo, ungabu kuuruma wanru, waja wazirangi. Nde hizi kupaya. Nyasuye na juhonza na biwandru ya handani dohubeshela marhaba omkunti wa hao warishili yao zihabari zino zotipia wajawa one mdru ikawo ngufanya zino ngozimu mana wanuona wa Facebook saa mkinika ni tifanya interview zinji ikawo tisisi saa londo na hundre bahati na haja abage labina juhamba sijuambia ukana ni wadoro mbela duwa miezi mgarja ilie hazinu zili ikeha jura anavano wafanye taratibu watidone ama na banu hazi ama dai nunga bwandu ko ha eba nu tofanya kofia nu hazi mpu akakabana ndongo ujisa ama deka mnungu jiru gojirumo kututa biha tibai hubu entreprise hizo zonse pia hiyo manufaa tavoa na maikao ngamwaombe leo wahunde bahati
nous l'onionu wa chileba wa créer entreprise za hawa madeli niende wasio na juoni kao ka na wadunge baho mbujuruma yo kai entreprise yo na wazi wanga do helina forme pio na damu pio ngo sante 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 ushilo wali boss ya sante tu wa mushi that's wali hudungana na orangu 2019 kabo kongwa rohao kabo wala wenjia wala we roha wala wenjia sai maximum helina hanti sa person avo ti shangai heli lobao kwa tulivu aneswelku Changa boko ngwa nkwa mwade autu wala nkwa mwade desambro yende heli koka ya sautu kawo nga mkonsiti jatifanya ya etaha o mwezi nisi sijo shanga ya awe sosiete ya hao heni mru ya uliwa sadopa eke hazi hatimizi hada ya hawele ya wala na boko demande kawa nujanja davansi mimi hata miwa demande lahane jakatu wanike hazi miwambia kana eske nga unabezu ya davansi anti nangawe ya mahao ungamina Jafaru manana mrohazi na hane katielewa kama nzuri mane ni ufanya hata simkalme ili riti na swala na tuambia watu wanza unambia ni mkuzeli yo anza nipeshele mara hapa hoa wangu kao watongesae hazinu nifanya zina bai hazinu nga wana mrulo dingo ni mwapa ya kogu saidi kami na mrulo dingo mwangu konsaidia heze fikira akafikira ye mhurha na mali ikaonga mshukurio na hava hava tana hava hainu alhamdulillahi rangu 2012 dona mjua hasibabu hezi hazizinu maana haonokana mimwa ndamu motive wajitihadi watu jukuraiye vae alhamdulillahi anakompanye yenye mbea mru virajao ye virajao ikawo ya ujulihani ya hele zina la darshare mikidashi mwende kawo ya kawuni gide hata helinu au niveau financier babo kwamba mwanamangu kwamba aliswali onde akamsaidia hizo habari zote onikaze na pesa yani kefikira saa darshariba onde akaunda kompanya hata kimo uzi munu ko rumia vanu wo munda vanu situ anna wena komandi uko livrewa au babo kachele kama uduhisa ukutabiha uzi unu ko rumi uzi uo mi ujo uhulo dukani ujo kiriti kule ruloti hansi nga monokaze kofia bahia kulorizinji ene mana mukana bala hermaze kulorizinji zila kaboko mi hulo duka ne tele kana mndo hande mande mwanzo uzi wa fubia mwanzo uzi wa zinzani mwanzo uzi wa jwala bwati alafu abo preske zinji nga mulo duka uno aba wasate wasate hao gabo na wa kulorizinji jina wasiwa ndini ndo ajanza unike mru mwambie helo ya jungu mie kufia iditi menye Washia na joni kamru ngela dimo e kofia e kamru hasai hulo ndi hatanganya ukaza manabana mimi sasi prepare pia abo inunde ani ngoda tanganya aje ya kazi ehe ya tanganya ya kazi abo ke ha kazi ngu hawa sakaza yenda ho mahalani ya hardi ya reje ngela dimo manabana ngabo system kao wanaume ngela dimo wadoele waze kofia zino wakati zikorende hakanga la selo vanda mahalani wa haja gila dimu gabo pozisyo ko ile kofia uyo yo garde ye charme jem anavo haja wakaze kofia bo meswe gila dimu ho huja wi ka useheli you can see heka hafi preske mbeni ndelo kufanya ndo vana ka ko na kauzi sakaza barheli la ko kaza ya sasa jatse jeleza tataba ala ulio kamdaradia pasi ya do pasi sa deja balangyo normal katina bezu sa otsona watu waja wakaza cha yabo kaza helinu ngero ndokanga welewa abo wa wakaza ni eh yabo jifiringa humao ketuka na ye edosare nzibu nzibu abonge humao ile pasi lika normal likatiwa sa kama ndebo mesu hunde hukaza helinu irendele kanga abo lazima kawo sangu kazo ejifirila ngendo isamizana hunu itedo sare irudi irende hale kanga ikahama namna umfuo kofia umfuo hili kufua waha metode wana vano waha mba kodi sekre awoke joki rinsi na hamba vano pia kasuka wwe kati hamba hawa warungwa joko pia gala de moji jarege formasyo gari ifua upano bahi hua ifua Samintina vumbaze prode nko vumbua. Izo mnungu jontza vahano liyo.
Abonga bonji oho itravahan in desila secret abam so bon buamba bi sam so present to the bus oi hansi vahan uti kazan su ilan so avili fanya in semen nge joy jitam na sharm ijis la de manako ila yo tuka exact va lo ro ko na ma putovala woto jahonda exact nja paronda mra ba ba ne ko fia in ti de heli kokaya heli rayona de hello ya boze ko desastant na ujozi bumbuamba. Madame Zena Baswali inga monoka inu hazi tiyao mapesa inga wina mgu kumu amini haushishiae mapesa yanu ama haufanyi laze rekuvrema haramaze hazi zao zinu hauweo wawe udolo na ze kontaktu kuenda husahaye wala wanruwa wanika ze hazi wafanya ili ujwa urekupere hawe maklia waje walive nao nga minao na harumu emba jini haba mtofumbu harumu emba jini emba jini nga mina waili avuwa emba jini ambani ko kimu ifundihe shambani saa hajilone udhuri kau kajashinda yari rakada sina evan kawe mbajini ya juu kimona mauwe wamba hanifa ahmada mumkurane ya sima kwa avu hodu wamba hari hodu mizani hapo keze hazeze njizi heya yu alhamdulillahi umamini zinu nguzo nsipia akai kahani para anabaka anabwa timu hazi ndaru hawa timu hazi zani mikadu heziti nitumere mapesa alhamdulillahi kabaja parovira nguzo tukayonzi japaru kana hata susa kana baka wa timu hazi kume abu mitu kunte reali ya ladhimu yaende timwerea hanereze hazi wangalizi haba nude rika za ukifu mpango hatu wa uzuri leo rika wazima na madam Zenaba Swalihi haka ujaya ronese kofia helu ya kushona helu anruazi wahi wakansi haufanyazi hazizinu si kofia bayi sha ama sisi leo rija harma upandi wa kofia hakadu ya saya marahada wa kubali uje uronie esekre ya ufuwa kofia na urone sazi kofia zao helo zilio marahada menji kwa hili. Wanzani watukufu wa humpango are e kulturi yani sona na utamaduni. Chasi rihonda na haruma nambari ya saye ya humpango wa hatu ikawesi hulunga wazima na wavanzi ama na nrogozi nchi za husu ye sona. Usiku wa lewe inu haruma humpango wa hatu ngasi wazima na mbanzi mashuhur. Ikawo amjokaya wenji haruma nyingi nga mumju wao. Aukanga mtuhamba ukaya demizazi wa hili jimbo la Komor. Ngasi wazima na shamsi ya sagaf. Ikao, kabla ya huinjia haruma ye mahadisi ya hatu, ujorinika mfuradi wa zima mungoni mwema chimbo ya hae. Ewa marhaba. Sila lati horo komori ngio na raha, tabuzila wa wanadamu wala mha, kuendo manga hawa deha msomo, zaya halawa majia jaya telele. Mwenje uwala kwa uji hundro hizani. Matembezi ngoji hundro hama manga. Sila mhahafula si hundro ila tabiri. Nionao, nionao. Sila mhahafula si hundu ila tabiri, nionao, nionao. Naam, Shamsi ya Sagaf, marahaba usiku wa lewe inuvu waja wa kubali vijari hadisi, wazima haruma wa mpango e kulturi, yani sona na utamaduni. Hulala huo no tabiri. We mzima mwengu ni mwa nruwashe, ikao, waniso heza, haswa haruma daraja ya juu, yani haruma marengwe. Namna che do chisiyo abasayo
Abasani jihisiyo nga mmono kanga mjifereshe ni zahandani ukayama na tibu wa mwango. Abongeo mwango ula, alhamdulillahi, uwanawashe, washindi avasa, wajitamka, avasa ngwa hezao, wajitoma rengweni, bana ezamazahangu yo kabajaka mwanamshe, yakausubuti, yakaujitoa trengwenia hime, hususo yafanye konser ya harumatengwe la wanraume na wanruashe. Aongea basa nga mjifereshe ukaya basa zila ndongonandisa alhamdulillahi zija na mavuna. Ngarjoka ya mwana ya mrumshi ho heza haruma sen ukaya haruma tumarebe wanrome ya heze yuti mwana nyangu haswa upande wa hifami upande unu namna jadu wakavzienshi. Upande wa hefami ukamziru mananga mjuao kaya wanamshe hamandami na voho heza vo tihale tifanyae eanja aonge tikaharumwa stadi ta ila ya mrumshe ya baka hatenye stadi ya noblesse donc izozo ntipia zikanziro harumwe fami yangu maana kwa jaka ushinda waelewa kwa jaka uona upezo wa mato mimi na kanu shao watukaona kama na mshe hojitoa tengweni ya heze vala ngomrungu jiposheo wala mndungu fanyo ndongo za tulazima. Mroko ndidi za watu ngeza hata wende hawalijue. Wende wale jia hizo na kaufanya, mana ntatoka atijati heze basi ukaya hotengweni kadunzima, sha bonandisa, tishindi, tidungu, tifanya ndongo zinji, za honesae lepicha la komori vonze, avonge zindi hata waele wakaya ila